Huenda mabadiliko ya hali ya anga yakaathiri pakubwa sekta ya uzalishaji chakula nchini. Mabadiliko haya pia yameanza kuwa na athari katika sekta ya uvuvi, kilimo na ufugaji, hasa maeneo ya magharibi mwa Kenya. Mwalimu Kasim Adnasi na taarifa zaidi. Miaka na mikaka, ziwa hili limekuwa kitega uchumi kwa wengi katika eneo la magharibi, hususan katika maeneo ya ziwa kuu na katika fuo za ziwa Kanyaboli. Isitoshe, samaki wote na dagaa walivuliwa kutoka katika ziwa hili. Ila kwa sasa, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri shughuli ya uvuvi, kwani kwa mujibu wa mtaalamu, kuongezeka kwa nyuzi joto katika maji haya yanaathiri idadi ya samaki. Elmad Olo ni mtaalamu wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Climate change, more specifically increasing temperatures, is leading to a warming effect in the inland fisheries resources, say for example Lake Victoria and Lake Kanyaboli, with the result that we have certain fish species that are moving away. Mfano, katika ziwa Kanyaboli idadi ya samaki wamepungua kiasi cha wavuvi kususia kwenda jushi. Mabadiliko haya vile vile yamefikia kiwango ambacho utabiri wa hali ya hewa imekuwa ngumu. Mvua imeongezeka kiasi cha mafuriko kuwa kwa wingi. And the type of goods that are traded at the marketplace are mostly crop produce and crop products, that is, you know, products that have been added specific values to, say for example male products, meat products and so forth. Climate change is reducing the volumes that are traded at the marketplace, is reducing the quality of products traded at the marketplace, but even most importantly, climate change is leading to an increase in the cost of production. Magonjwa mengi ambayo yanaathiri mifugo vile vile yameongezeka. Mathalan, ugonjwa wa homa ya Rift Valley ambayo imezidi kuwa hatari kubwa sana kwa wakulima na wafugaji. Similarly, climate change to mwananchi is also a factor in the sense that it is causing health issues. The health issues this causing, like it is helping in the persistence of some invasive species. For example, if you take like sassafras, it was not a common factor in Siaya County, but it now able to persist and survive there. Kwa sasa, serikali za kaunti kutoka katika ukanda wa ziwa hili zinajizatiti kuhakikisha zimeweka miundo msingi ya kukabiliana mabadiliko haya. Naitwa Kasim Mwalimu Adinasi, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Alego, Usonga, kaunti ya Siaya.